Kuna ombi ambalo mwenyekiti wa tume amelisema. Yeye alisema ile 10% ya serikali basi harakishwe ili tuongeze kamtaji kale ka kuanzisha hiyo benki. Lakini ombi hilo hilo lilisemwa na waziri na Mrisho Mpoto akalitilia nguvu. Kasema watu wanataka wafikia 51%. Ndiyo? Nasema ili wafikia 51%, pamoja na kwamba serikali itatoa 10% yake 10, bado watakuwa na gap. Ebu mama fumba macho, wape bilioni 5. Sasa nataka kusema hizo bilioni 5 zipo, njoni mchukue. Na hii ni kwa sababu tunaharakisha ile benki iundwe kwa haraka na iweze kufanya kazi kwa haraka, ikasaidie vyama vya ushirika. Na chini ya uongozi wa ndugu yetu Abdul Majid, sina shaka hiyo benki itaperform. Lakini vizuri zaidi kwamba kuna benki ambazo zipo zinafanya kazi, nazo zimechanganywa kwenye benki hiyo. Kwa hiyo imani yangu kwa benki hiyo ni kubwa mno. Tatizo lolote ya hiyo benki mje mtuone. Hatutaki hiyo benki ikashindwe.